Hongera sana. Ah, shukrani. Utaniachia mpira? Ah, hii zawadi nenda umpa mtoto wangu. Bas. Bwana Mayele, nataka tuzungumze kitu kimoja. Siku kadhaa zilizopita ulionyesha ukichukua mpira na kuweka hivi ndani ya jezi, ikiwa ni ishara ya kwamba tunatarajia kupata mtoto. Mayele tunayemjua ni naye kujua. Tumekuzoea ukifunga unakwenda kutetema. Goli la kwanza ukaonyesha ishara ya kubembeleza. Tayari tumepata mtoto? Kweli tumepata mtoto wa tatu wa kike, alizakiwa juzi. Jumaine. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Mahael. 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 Yeah, kwa sababu ile goli la kwanza ni zawadi nimempa. Hongera sana, na kwa niaba ya Azam Media na wadau wote tunasema hongera sana. Asante sana. Ulikuwa unajisikiaje zaidi ya mechi tano Mayele ulikuwa hujatetema? Ulikuwa unajisikiaje moyoni, lakini kuna utofauti gani kati ya msimu uliopita na msimu huu? Ile naweza kuzungumza ni changamoto, kwa sababu mimi kama striker, kama mshambuliaji, mimi najitahidi kila mechi lazima nifunge. Vile ilitokea mechi tano sijafunga, mimi binafsi nilikuwa sina furaha kabisa, lakini nilikuwa naamini pamoja na timu nzima walikuwa wananipusha kwamba utafunga, itakuja yenyewe, kwa sababu tumekuzoea unafunga unatetema. Hongera na kila laheri uendelee. Huyo ndo Fiston Kalala Mayele akiongelea kuhusu ushindi wa leo na hat-trick yake ya kwanza katika NBC Premier League mwaka 2022-2023. Usisahau kusubscribe, share, like and comment.